Habari zenu mpenzi na mtazamaji wa Kuja TV, na hapa nipo katika kanisa kubwa la Sabato, na ilikuwa ni kubwa kuwa kwamba hata kama una kazi ambayo uko tayari kutupatia sisi, tunakubaisha kuwa kazi yako itaendana sawa sawa na wewe mwenyewe utafaia. Tunafanya kazi ni ubora, kwa streamline tunaosha mpini mbali mbali, tunatangaza pia, tunachukua taarifa mbali mbali pia zichao hata watu tunashuti mwazi lubeki kuwa nana na Kuja TV. Hilo sasa kusubscribe, kushare, kulike, comment. Bwana tulikuwa huko na mtangazo wako Joko, na mtangazaji wako hapa Lazaro Aibu, utoka pe reporter namba moja, utoka pe Jim.